nimebeba kesho kwa bega, moyo umechoka sana. Barabara imejaa mawe na macho yangu yanatoka machozi. Uliposema subiri kidogo, nilishika lile neno. Ingawa usiku ni mrefu, sijawahi kuacha njia. Bado nipo hapa, bado nasikia kitu ndani yangu kikiniambia imani, imani, nishike tena. Imani, imani, usiniache leo. Hivi Tunu, ni mara ngapi nimekuambia kwamba mimi nampenda Kado? Hivi kitu gani hapo wewe huelewi? Niache basi. Kwa nini unanifanyia hivi wewe? Sunaina, mbona unapenda kelele? Mbona unapenda migogoro? Wewe ni mtu gani usiweza kuelewa mtu anachokisema? Kuelewa kitu gani? Unataka nielewe nini hapa? Mimi nimeshachoka kelele. Mimi sipendi kelele wala sipendi malumbano na wewe. Sasa kila kitu unanifuata mimi ni mtoto jamani. Mimi ni mtoto. Tunu, nimekuwa nikikuuliza sana. Unatoka wapi? Unaniambia mara ulikuwa saluni, mara si ulikuwa wapi? Kumbe unakoko kwa Kado, si ndio? Sunaina, mimi sio mtoto mdogo. Sijui unanielewa. Naomba usivuke mipaka yako. Jiheshimu ni kuheshimu. Usitake kuona upande wangu wa pili basi. Kwa nini unaninyanyasa au kwa sababu ninakaa kwako? Whatever. Ukiamua kwenda nenda, ukiamua kubaki baki. Sijui unanielewa? Hapa ni kwangu, huwezi kunipangia jinsi ya kuishi. Nisikilize Sunaina. Mimi ni mtu mwenye akili zangu timamu. Najielewa na ninajua nini ninafanya. Ungekuwa unajiheshimu, ungeniacha mimi na mwanaume wangu. Mabenga, nimekuwa nikutafuta kwa muda mrefu sana sikuoni. Mbona upatikani? Mtesi, hivi ni lini utaacha kuwa msumbufu? Okay, niambie kuna nini? Nataka tuongee kuhusu sisi Mabenga. Maana sielewi nimesimama. Hivi nikueleze mara ngapi kwamba hakuna sisi kati yetu? Toka kwenye ndoto ambayo unaota. Mimi kuwa na wewe haiwezekani Mtesi. Kado, hongera sana. Naona leo umemaliza biashara mapema. Namshukuru Mungu. Inaonyesha ushakuwa na wateja wengi sana.
Amna, kawaida tu, ila pia asante na wewe, lakini unajua mtaji wangu ni mdogo sana, na ndio unaonipa mawazo, kwa sababu pesa ni nyingi sana zinazotakiwa kwenye dawa za mama. Hupaswi kuwa na mawazo kiasi hicho Kado. Kuhusiana na swala la dawa za mama, niachie mimi. Na kuhusiana na swala la mtaji wako, tajua jinsi gani ya kukusapoti. Asante Tunu, unajua najivunia sana uwepo wako, japokuwa kuna wakati naona mpaka aibu. Mimi mtoto wa kiume, lakini umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Asante. Hamna bwana, tunapaswa kumshukuru ni Mungu pekee, kwa kuwa tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Lakini Kado, kuna kitu nataka kukuuliza. Mabenga, niko hapa mbele yako kwa sababu nakupenda. Ni kazi sana mwanamke kuonesha hisia zake kwa mwanaume, lakini nimeshindwa kujizuia. Wewe unipendi, wewe unipendi, nimebaki peke yangu mpenzi, nalia ndani. Mabenga, nakupenda. Wewe unipendi, wewe unipendi, nimebaki peke yangu mpenzi, nalia ndani. Wewe unipendi, wewe unipendi, nimekupenda sana ukaniacha na maumivu. Wewe unipendi, wewe unipendi, nimebaki peke yangu mpenzi, nalia ndani. Wewe unipendi, wewe unipendi, nimekupenda sana. Aha, najua unachotaka kuniuliza, lakini usijali, muda ukifika nitakujibu, na pia tegemea jibu zuri. Basi mimi niseme asante kwa hilo. Tunaweza kuondoka kwa maana unaona jua lenyewe ni kali, ili uende ukapumzike mapema. Sawa. Mama, hizi kubwa ziko ngapi? Sawa. Na hizi za 200? 25. Sawa. Alafu mama, kabla sijaondoka, hem jaribu kwanza kusimama. Haya, jaribu. Taratibu, uangalie tu usije ukaumia. Vipi, uko sawa? Nimesimama. Mama. Tena nimetembea bila fimbo. Mama. Umetembea kabisa? Sema tu kizunguzungu. Haya basi kaa. Kaa chini mama yangu, kaa.
Asante Mungu. Asante. Kizunguzungu kikiisha, na imani itakuwa vizuri. Asante sana. Asante sana Mungu. Mama, kweli umetembea? Nimetembea mwanangu. Ni aje babu? Fresh. Vipi hali yako? Mambo sio mambo mzee wangu. Sikiliza. Unajua juzi umeniacha dilema kabisa. Jaribu kunifafanulia vizuri eti. Ulikuwa unasema bosi amekukataza. Unamaanisha bosi gani? Kaka. Sasa usichelewa hapo kitu gani? Na mbona umekuwa king'ang'anizi hivyo? Mimi nachotaka kujua ni kwamba ni nani huyo bosi ambaye amekataza nyinyi msimguse Kado? Na anapata wapi huo ujasiri yani? Unajua nikwambie kitu kaka. Hapa mjini kama una kazi, maisha ni magumu sana. Naipenda kazi yangu. Na sihitaji kuipoteza kwa ajili yako. Basi tufanye, nimekuelewa. Ila fresh, nyinyi si mmeamua kunikataa. Kwa hiyo mmeamua kutumia kivuli cha bosi ili mnikataa, si ndio? Hamna noma. Baridi mwanangu. Nyinyi nikataeni. Kado. Samahani kwa kukutoa sokoni. Ila kuna kitu nataka tuongee. Aha, sawa, hamna shida. Usijali, unaweza ongea tu. Umekuwa unakutana sana na Tunu siku hizi. Sunaina. Ni kweli. Sio kwamba tumekataa. Hivi unajua kwa nini mpaka sasa hivi Chunda tuko naye? Kwa nini mpaka leo hapa sishirikiani naye Chunda kwenye mama? Ni kwa sababu ya swala lako. Na mimi sihitaji kupoteza kazi yangu kaka. Hebu naomba uachane na hili jambo basi. Unajua ni mwanaume mwenzangu. Nisitoshe maumivu unayopitia. Hata mimi anaweza kanikuta pia. Lakini kwa kuwa wewe ni king'ang'anizi, basi mimi nitakwambia kila kitu. Bosi wetu anaitwa Tunu. Jaribu kuwa serious basi. Au unamaanisha Tunu yupi? Tunu unamfahamu mimi? Au kuna Tunu mwingine? Na kama ni huyu Tunu ambaye ninamfahamu mimi, yaani anaanzaje kuambia msimguse Kado? Hiyo nguvu anaitoa wapi? Yaani anawapa nini? Eti sababu yeye mwenyewe maisha yake ni magumu na hawezi hata kuyaendesha. Hajiwezi kwa lolote kwa chochote. Alafu anaambia nyinyi msimguse Kado eti. Unahisi inaingia akilini? Lakini mimi ndio nilianza kukujua kabla yake. Na nilifikiri kuwa unaweza ukanipa nafasi zaidi kuliko mtu mwingine. Lakini yule anakuja kama rafiki tu. Na mimi huwa sipendi mtu ajisikie vibaya. Alafu sababu nionekane ni mimi. Na siwezi kuuziwia moyo wa mtu kufanya ambacho yeye anaona ni sahihi kwake. Sawa. Mimi pia sitaki mtu aumie. Basi sawa, naomba nikurudishe sokoni ukaendelee na majukumu yako. Sawa, ila usijisikie vibaya
Ninachokusikitikia zaidi, wewe tu unamjui vizuri. Unaifahamu ile Kitanganyika hoteli? Yeye ndio mmiliki wa ile hoteli. Nimebeba kesho kwa bega, moyo umechoka sana. Barabara imejaa mawe na macho yangu yanatoka machozi. Uliposema subiri kidogo, nilishika lile neno. Ingawa usiku ni mrefu, sijawahi kuacha njia. Bado nipo hapa, bado nasikia kitu ndani yangu kikiniambia